Facebook FM wa sula rumashan libre de Comore na ni radio ekanga rjonda harumu mji mtukufu mtanga jua dimani. Assalamu alaikum hamali namne kaunga mdiwana makatinda nuwa yonga sasa mtukufu ancien ministre Yusuf Mohamed Bwana kaunga rjuao zembala za siyasa za haya ukaya hata mpakanda basange kinyume na Azali Asumani na kajarudi dingoni na ngarewa na wamakana kukuli dingoni hila mne kao na mjozi shiabangu. Na hai zoni mkaribisa vanu hamada zenjika wana mabirukarimu mjozi wane sabanu shangi wajibu rutuwa kanzari wane mwambi yenu kaya leo ritamani rihadisi asem tuku Yusuf Mohamed Bwana wana mabirukarimu nga rajoka angasi na mada zenji sharitu hanzawa leshe wakumori zemade kao rajoka anzari zivenuwe vanu ilo wakumori washili wake avertira nziplo mwanda humpango mdashu jame vanu leo kasi na mada hindini shangi mdibu wana mabirukarimu uvenuwe zemada gerja rinike mzewa hatu wa mdongo ilira ndise ula mpangwe kao rolonu wanu wana mabirukarimu. Manama marabam du manama Jean-Claude Wahé chez Libre des Comores. Bonjour Samihini Virliembabi la personnalité à Oustad Yusuf Mohamed Bwana. Au kayo wajibu. Kare kare bisa harmazi plateau za Facebook FM. Mbutukufu hamandoi rivenu hauraji ili o Comori be kwa ngomjua osha wajue uka osqualo yinu mpango maksus. Mpango ka wa tukufu wa Comori mlibu wa harmazi Facebook FM na chez Libre des Comores. Nane ziradio mbali mbali bukozo ujifungata hauso ni mwase usikuwa leo inuri karibi isa harumazi plateau za hei Facebook FM mtukufu ansi gouverneur ya budosu mitinabi namna hiyo lomfor wa hei front commun elargi mtukufu woko emakatianu nge kinyume neezi ilobe tsala rimkaribi sabanu ilir jeri hadisi madanzi mabahi ma ama imada hiyo ngyo namba wazi njisha hiyo muhimu rimone seni imadanzi ma imadanzi ma hiyo le mada ya hele bunjilio ya hele le 27 mai 2023 woko ya francome ipara wa Comore jimla wende wajitamke hala ma hazla nziro bukunga zonao husu yensi ya Comore wapara haruma ifai ya hemza de moroni na wakamali deru nji ama leos kwa leo inu riparisa Yusuf Mohamed Bwana ya jia jimlise ya jia jimlise de bunjilio woko do la fanshiha haruma le 27 mai 2023 harumwa msadi moroni. Ama ngarjo virili ya puwe ndarubai, harumwa lebunjilio hilo, ngarjo ufumbuwa. Kusoni mwe diskurbo kwa ifanywa ni depute mzamani. Wana depute mzamani wa wajua msedie, woko havu kurumbari husu uze voti ya ukaya, umumsudu wakati wa ukansi wajia wafumbuwe unogoza voti, ama wajo hadisi ze voti harumwa kondiso fulani ya kazi kubaliwa. Yusuf Mohamed Bwana ngujo virili ya. Enukto ya vili, ngujo vumbua e kestyon ya humbush. Hawka wa Comore, hau walo kinyume nao bese wafikiri ya ukaa kwa jabirili ya lesuala la humbush. Ngujo kakleri banu, ya venuwe le kestyolini loka wa ivenuwa hauraji. Sha wa Comore mkini kwa jaele wa ifarasifa bukondo wa ivumbua. Enukto ya raru, ngujo vumbua ya rezultat. Ya rezultat ya hele bunjiliwe la hele 27.
tukufu ngujo ibenuwa imavuna boko do ya parhani ha haruma de bonjilio na hele 27 marana meji mwana Abdul Karim abo samani mwana Jean Claude nam na kesto mtiti boko ngajo muzisa ngujo karadi rivumbue namna boko Yusuf Muhammad bwana wakati akamjia rangudu wakati ya sawo saruma de gardne namna boko ndo ya ama yoka tuvumbue ngajo ngujo mishoni njero onese ye même force boko haifanya bazima numu mtukufu wa okay. Mkazi au kaya kama si aka kabati ya kamjeni haone wakati Yusuf Muhammad bwana yakati yakamjia ya njia haono yokaya barunrumwa ha ashari swala hilo hata nalo mroho acha huma ni swala hilo ngaju ni hata tomwisoni iliwa komori wake nehuda waonese namna Yusuf Muhammad bwana yani kiwa utukufu na mtukufu wa mkazi maraba menji wana mtukufu Abdul Karim habo haizo assalamu alaykum mfundi watu alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ni kahuria wa segondi mengo mirari la ulia matele spectator kwa ngwardunga wa basa naona jokorishi ya mazara jomel na mali onaro joko jari dunge e makati yetu ya jam tukufu maraba menji bangwe la yaze réseaux sociaux la Facebook FM na chaîne libre omaniko tukufunu generazino njiungane no wakazi wa Komoro na no wale mengo mana koramba au situation ya dunia pia ikao o wa shuli hani le swala le rema Komori rangu o mahasizini na kumena shenda kati hule rana wa tejo ndeleo miuta samaha kati wa shibano madavano o andoka wa ndoka ubitsa wakati hauni dunga eka ani wansami ekema hadisi hangu kaja shida lingana ni zaki liza hao kama na yakini ukaya zaki liza hangu zuhaju na ni fora nami na marifara nami sejoka walata wakati kawe haranga jo wakati wa kubure mbaduka ndi hazina wafanya ndongo wenge kaicho kama ompango wasfile ni vo hiyo kwa jashida walingana wajibwe mahutaji hao zote hizo na kusudia mama zo ni vembe mbabi ni vembe zembabi za akili zao ili sike wala toa kati sa mchujua kala mjoshinda selo ni masuala ya hano maraba menji maraba menji hama arjawa rumali suale la mwalu kartuka wali haku garanjawa harumai diskuru ya he depite mzamani wakala mzamani wa he parti juwa yaone sio kaya wakati waze voti abesera hatu da un atasababu hindini ali zila objective kama mzitaha hata mpaka na basara hakasu mkinishiha minu arjobu kwa mbavi na adu mfungo wa hema prisonia politika hasu atanisambi zanungwe zonga mzitaha waku na hata mpaka na basa kazi jam kinishiha haizo wako mori nga lilao nga jisawo na suala menji ya ukaya eba banungo shita mwana ya kulinoni azali asumani eba tine tine zapa na zafoti yeye kwa mzembo na zinu waya kanyeni wa opoza mli wa basa. Na mboka uweza nungo tinda zinu. Yeye fikra hindi nifaliki hindini kaunga mwibali yao solimu wa kumori. Maana wala mzirongo wala zika bref. Iliano wakati uende haraka. Shaka wajibu lewori upare maana wala nipara razida harumaze plato zatu zinu. Shama hende mnuge nungo ni wahahe. Amari mneka usiuzi joso ntipia. Rikaribisa leo mtukufu. Ujewelezo wa kumori ukaya. Umakinishu wa kumori. Nungo hindini kaudu zifaliki mloni izo. Hata mambaya wapa soka ya kaze votinde ya solution abesetenda zimu. Falsa fahidini kwa hondo mfikirio. Ili mto we kolonel azali mlibere ya tseko ya kanyu shemele ya haku. Ukangasa haruma diktatwiri, ukangasa haruma nongo fulani taheli fulani, ngasa haruma igozisha mvu. Zongi nuzi shemele ya haku urenjo hanza. Wakumori leo uweleze ukaya vala karambu kaya ti voti ya vongasa na puwe fulani. Rifikirio ya kwa hindi ni swala hilo rundani tuzalo ni jibu ni matelespectatori wa ridunga wa eneo za nako kao ujoko zama mtukufu Yusuf Muhammad bwana bon maraba menchi umandisho kaya mitine mkalimani wa he francome wale zonjo hele zavano yoside mkato shawiri wa mwiso he francome Sheka tuelewa e resolution kaundo ya kaumuta ya ukimlisa lebo njilo ya lale 27 men ufaye imana mshe mwondroni ani msebiye hayaone sokae leo leheze voti ani karituli transheva ka garendao hao karitu katuenda endo do jimli dofubi wa hezo wakanza ya mneseva ya mpaka dama hao mungarili ndo usiku usiku uo sha izonjone savanu fasira wizondi zo ni hadisi yo harma e dispisio za hapa harma ma hadisa yo ndifikira yo ndio ni wanya yo ndio ni avance yo
yondi yona johanza ze mahadisi afri ya hise heliyo kanda amika wu deheli wanto kansi kwa hadisi yo kwa wanto badili ze fikira ujo jana fikira hama ndiyo chukabo katinda asisha wanto jana ta wanto jenda watuchu wenge ujo ni samihini kimle mbabi wanu usilamu hatu urambia kaya madhara yotolwa anena rugurambo zo madhara aruguda honi arumu nafsi hao arumu sosiete pia ondozi tolo madhara yotolwa yo baazi ya kanti prensi afikira hata ze dini zindu wa jina tishatu usilamu wameoka madhara yotolwa shu wakati ndu ngomba madhara yu katolwa na madhara hamandayo aneaka waketina maana karito madhara hamandara hamandayo rito madhara wabaki madhara ani to wando ngombi restale ndongombi ondo to wando ngombi wa restale ndongonje nge ze vote za 2024 zinu le swala karti jangu upande wa sharia aka zinu vote ziporon ni sharia sha 2018 referendum ya fanywa hati constitution ya 2018 na raisi kao si Francome makongomani atanganye Francome sente pia tama sababu mkombozika kwa jamu kubwa ukai raisi ulione legitimite beke mahakama Komori ya mniko sharia na mbo legalite kayo mahakama konkode ni hane shema raia watu waze mvu watu waze mali nane makandida kwa jakubali wafanya deklarasyon karishindo fasira wa Othman azalingi raisi wa gozila mvu wa mvu karina ujua haba side hediyo waka wanga jenti shati raisi kawari mkubale kandi zori tukariba ki hawa njema mge hoenda haruma vote hasharia hama ndisho ratu raboykote ratu henda amwe referendum hii waimposese mfusa hao ifanyi ha referendum hiyo asizi ze kadata za jaza za ya dialoga ta za jaza za za ya referendum hiyo referendum hiyo ya jahansi constitution constitution ya resa voti za wenge ratu ikubali wohe dar mafoti ama dizo ama ha nabo eshiparondo dar mafoti sharia shaketinya Ketina nguje, leora maga ranzo karja kubali azali. Ramba eti rais. Imbu juo, nganura kenta rumu atonga zima, rerevoti da sina eje. Mbu ratu mkubali. Yosu ala. Ekarende, ya hunda zevoti izu. Ujo kabla amin. Ukanga msitehi, Sharia ndi mwa kole amini amstehi amjestehi sharia shani bihaba isho shive hamrabo hamanda ya mahamita na hunura bagaranzo transition ijo kanti ijerenti yeti mishinzati irese voti za hele siwa njiti angola lanjua tayo woi rijari mvotia he constitution inu ya 2018 rimvoti mahamita hewungo ndo yale amini ukamjo amjo mama mahamili ndoye hango dala mine kamdu mama mahamita ka mahamita no yonde sharia chambe ha e mahamili ngo ndo ajire fere na hindi kamu daru mama mahamili ndo ajire fere na hindi katina reference Ujishamda tange fikira mba no, ya kusisi wangu wa hefron kome, eno juhu ndaze voti ngajufanya katiba sinye ukabo yo transition ujufanya mahamili ya rohe ri umakinisho tayi she garanti loni yoko juhu nda rama garanzo voti za kweli e garanti loni yoko juhu nda mbrohe franko mehe mnye baraka wakari tuto ala wazima mfano eka inda hundaze voti wati mwana mkomo sisi Raia basi, jola armwe diaspora yu wala mahala ajange kandida. Yende hundaze vote.
votizino da hafo yende ya hunda ya hunda asuman bora ba votin da hafo yende ya voti waho nga joba mahamil wanru wa waka hena mtu waka ya no amfanyo mahamil chamba diwe na voti wa gara jorudi randise bala sana jorudi randise bala sana mana si poromano ni constitution 2018 yani kamanda ya 5 si votiwa mkubali kaze voti zivirindo gizambare ni mwajo mfanyo 2 za yo e referansi hindi yo de kamru uti harumalibu wala franco me no. Manaye makandida kwa nakoru hapo mbahi e wahe franco me wae ijukiri aje na beheli yo nijeo ni voti wana belo churoha isa 2019 makandida waili waka makiler Maître Mzimba na Maître Mahmoud de ma maître Maître Mahmoud ha katiare ka fotiwa ya titimizi 5 ya rejeze zinzwa Maître Mzimba harambi ya kamima mjotimize manda wabaki hapo wakana unafiki harumaze kampani mabogaru juu pulilia numoni hao wakajua mingi baadhi hao mwajua wanambia hazi ni pesa hao samtu zambaba wanambia kaanu siku juu kutuwa mami tanenda fanya mami hili he ya kamja juwa kamja wana kaya kwa rendi harumaze voti amona vi rendi harumaze voti za 2024 rabaga rendora tuwe problemu iliyo ya kwa ritorudi reinstale problemu abortorudi reinstale constitutionnement abortorudi reinstale problème ya saya rendera ndi sembana da sina wa saya abo yoti solution abo de mamba ka makosa ngombi zo tola chaundu kwa sitoma hambira hani hamandizo gene da lao hindi yo mfano mal kwa vini sio islamu mtu mamba kaya islamu yekado uma umhono wahe haruma joma zima kado mbili utomono unu haruma le joma lila utomba hindu bala umono huu maukazwa manyo ni nyota esikengo jorudu utomono haruma le joma lila wilo wilo haa numu haruma joma jindraji uzwaniyo kaya balanga wa amani wende wa umatena kekujingo fanyoje shalila wilo wote ulaba wote utufumuo bahanu watomono wa uma urudu utia tena Onurende hamu voti 2019 na sina azali. Rambanga zindo zake za transparence, rahafu. Zire wa wakumuru pia mshuhudia. Ukazali tida ya voti wa. Univuwehe presidansiye. Univuwehe governora mwanamshu wangu farahati. Farhia, ya tida ya voti wa. Farwata. Ya tida ya voti wa. Ya voto andami. Sina kabaja kwa deuxième tour, si passe en gros deuxième tour tire. Ya ufasira upulesi ya 50%. Ehe, irinikiwa. Yemruti ndo yuwae. Eziti ndiyo wiyo. Ngeza badili iha, rangu ya wona leo, za zidi wema, za badili haha wema, ziniko konfiansi kakana unirenda zila hindi. Ya wunjarudina tumuhuna aruma lila joma wilo. Ya wa mjuhu kumdwa daba, mjufumuwa mru mweza haki. Isa shanjindazi. Bali zizidiwi. Yabu zizidiwi. Kaya mru ndo ya wae. Tiba haba ha, juzile kanyangu. Leongi yon zero, please wakaya. Leongu releo nafsi ya haka ngujwezu ya rende komori. Mambu. Bano bano kaza le hasigiri hapa kwa mwezi. Watu kaka tu amini ka shindwa. Bano shindwa. Bano wakati wanaona mdu wa mlaza ya ulaza bonti. Shinda ulaza bonti. Wewe ga bobo juu. Wala wa mtu anza utawe. Shauto mzinga rabala. Pakango uroho humpulilia ati johuwa. Shawala tuka wewe ya ulaza lange na mguha nawe. Tuende sajiri. Asa ninguriyo. Wenge. Raha kartu na urahafu
mimi yakari rudi nende arumako ndabo fikira kamwa wafanya weje bar mwema bango ya hatu ne mitola tuka no shayo kande ya mazevoti yabo recreer piste légale ya umonte tena wakati ndo woze moral za huwa kumori wakane ndongo ya waheza usiu kanadi haruma vote yusumamit buwana hau razida au metri mamura barwa au nemporto ki au raya fulani wakumori wa muimilia rinamu wakahamu waze vote hawe mikatabara ishilana na azali katuiste narheze baba narkireye esitu yesu yinu riheze baya baba mtukufu rahawa kumori kwa tiwa venufu neze solution ikawulo mjoko shita mtowe kolone azali asuman wazi jao manabano ye solution wakore ni wajo hanza wazi juwe ili wakema wakemi mbona mbona wala tuwa wakamjo kane mlebabi ili neutrodize nje harumwe solution mrupo ze problem nge hajane solution ebe nge ye wakumo izo ba vizara yuka seyo riumbu piste legal akari ngabo voti kama kandida nabuga sinahaki rifanye mabunjulio rizungulie rifanye ze meeting ri profite abori hezo ofisi wa hukumu sonongo logic chang ngasi na experience haka 2019 zabarindo osi wa hukumu ri watu hea wakati mahmudi abo hazemot wakati simamet bana ne dar mo voti na tuzitole mapesa cha mkazi do azitole mapesa wazifanye le campagne wazifornise na honda zabarindo watu wana kwa jawa na 2016 na mimi ninavotiwa univae governora iko lazima nipaswe deuxième tour kwa jawana nundo azifornise kwa jawana 2019 na nundo azifornise zabarindi na mbao 2024 kwa jawana na kwa jani para wantandano na baka ikao votiwa kwa jawana ngapi wana mfano au kama kazi wana wa wote tushinda basi kanza ni mwanese ni kaya yee ye fikira ukaya iyo na redera profiti yabo mtuyo na masula hizo zemvu hizo radio zi hato spuo rijojwa rizirumie hapa fasira hapa mandu njarumaye fasira hapa ye karina ujua tena rike maguguru nambe kachenda hama po karina ujua jesu listu hindi nda zingiyo shakumori kwa tukiri yona Indrazi haka kumori raham tujua mbaike juzi warone sa picha jema ngari chukuleo ngari wabishilu marahaba amjozi sisinde avalu wakari wapara waja wafanye roli yora wambia karja wambia waso pare riwambia waje waja shaka rikuhu jai shaa ze lungu za ze pisti au ze okazio za uheza usiwa hem kumori zibiri zinji maisha ya hea mkate wa jamseda elewa dayo de maisha maisha jumla hea malidero wazisiwa wanti wafungwa sambi salami wana wa miji wakatona maduara lo hitwa zifeso ali no lunga hapo ni zipapana wana watiti waviolewa zifaina na kadha hizo sio wazaweza mrusiu Ewo nosi wa komori wea. Haya. E maore. Narambe feswa la ula wa. Ilotu ala la husuzi wa. Sambi hafungwa. Iloli huswe juwa. Mathala ni hongwa mtamu. Salame osideli. Maisha mtuhole ya hea. Gashili hea. Yola hawe maskini. Mimi amjushidani hule. Narambe deli. Nge maore. Yote hamu daminawe. Ilotu ala la siasa. Zabarindi na tuheza usi wako. Ya mtika zambi. Evano shijoka uhezu usi wako morindi. Si mwanadamu tuwa yuwaniwa. Si arudhi tainu yuwaniwa. Anirao kutujua. Venge nchuhanza. Rijirefero kaya. Garendora umbe. Posto au pisti legali. Ani arudhi ya sharia. Rihimeri wa ane. Naka anju. Komorira haketia mwe. Ikutimu ya hao. Jomkina ije. Anukwado isi toma. Mwuko jomkina nje shaka iti ya urini katoma. Idhan, ya utika zambi kaya, mimi amu nafi, do kaya, huwenda haruma voti, wanu pinda, harumosila mbea hafa,
هاوي شور تو واو ركاشا سو ركاشا دينغو يونا جيس اتدو نجيس سلام حكم كان يونا جيس حرام كنا جوول شيكا وتاوا ودياتا غوفو هانورا غوفو هانورا شيلا شريا شابا وماكو جو حرام شيهروحوسو ونوele kujwe saila nuhu isheruho ya haho. He kiasi ujo uzima nyora. Basi. Jamukwe kawkawla ni shiba. Kujamunda majia ushipuwe. Ito divayu ito mvinyo. Usilamu waba vinyo haramu. Waruhusu. Sheke shiba shipu haho msingo wa mando. Kutina ruhusa mne wabili. Akobjektu kuru. Emenge. Kakamati shuwe toto tukarinti hama vote. Aka wakumori pia orede hama bula sumani. Anienda. Wahara ukajana nyao. Wahara ufana jemanya nyao msenegali. Lejeshi la kumori lihara ufanya nelejeshi manya nyao la senegali. La kajeshi la kinansi. La uvirile mipaka ya kumori. La uvirile damu ya hesha babi mkumori. Ne mwana mkumori ne mbeu ya kumori. Ne mrundu hazi mkumori. Lejeshi lihara ukaheliyo. Amprofiteni veche marahaba. Wa majeshi wa. Nsi ya nuzatu ya Senegali. Wahima. Wadimisyon. No watiteze damu za hema raia. Ambishunu marahaba. Mashababi wa Senegali wa sunziani. Wadefanda Osman Sonko. Latidele zina la Sonko. Nde fikra. Yome mwendi ridokane shababi msenegali. Nele jeshi la Senegali. Iyo ndi. Shakashina jeshi la zali lewa wega tenega tendeyo atamilamu wakitanga ono nishukaya ikangiyo marura ribakiyo idu kuniho ngeo marura rende harmavoti karjuhenda he marura iyo ebendo akwamja nisolisyo yao iyo efrokome wasawa jitamuka hana mnambili namna hadani wanzi hakatiba walibeshea Asuman Azali ze conditions zijo tongeza rende haruma vote hawajibu kan nonsi na usikubali hanyani hajibu kan kutokubali shahaja arudi hajibu hezi tendwa kan tinakubali hauka hanti seni yonde gao ya handani kwa botinas na sirkar demando kan arma zikatbaizo botina ila mo zila zila conditions za mando za kae ma prisonier ma prisonier wa fungulwa walomanga wadwa huja kadha shado kaya rekane hena bahanu wajuka ubiri lwa voti imikonti ze kushu za humu shitama wanruhe pouvoir wanruhe societe civile wanruhe maopoza wakane zitu ya bonga ranzamu maprezida wararu waheseni sikuwa rekane mambro maprezida wararu walona memu signature memu nivo waheseni baki watuambia watuambia wahaturi mlibie omchana ngardu mlibie waheseni izo kati harumwe hindi neo kati le joliba chaenge tujamu kana mlibie le jomli waheseni wake presida wa opposition presida wa societe civile ha ya na presida wa hepuwa hata eksetera harumwe hindi banu we makiesi wa hizo ugarini unu ya la wantu jini banu ya semoroni wapashorua raro garini hato bano prose idoka hanziwa hato malapi naranzovo tinda hafu heliyo wondo kumwa karili pinda nori pareshkali dekaze kondisyon gizo kileri heliyo mwakumori ngarijo henda mavoti yabo shawo yabo irishukuru yondo mlo pinda wondo mlo najisi yonga rijo shukuru rarayu ndavose kondisyon zilo henini dekaze maprizonye watu wafungulwa akabu yabo chukange hakubalize lungu hizo pia mwere mdika uaminifu hajojoje dakika mwiso hakangu ufiki haina za ufiki da ganyeze votizino na enge ngondo ya shindani na mbu kajajo zifanya mbuwa kakacho na shindani na mbu ngondo ya renge shangwa zure ndera mhalalishe ukare shindana nae harishindi aa ngasiba mtorenga wakumuruwa doona edu na weona shakuna habari shindana na uhurishindi bade kaubuwe milangu ya mashindano Manaka hao mkufanyo mashindano ya marato, haha yao jamoroni kaboja pare mbili, pare yonzima, naribire pare nusonti pia. Shangari shindana o njina mbire huo mangoni mbire huo.
na bosola karibu tali nundi lonjobi rabao wende wade mitela hule ngarbiro so di maso tpi tibahi e dunia manakarna hule ko aminif beki has répondu zo tpi ya che dunia ide jangaje aruma e resolution de la warme mahdisi e dunia jangaje jeli wa jangaje mwali 2001 na ko jamwe décentralisation ne tourna wa jangaje leo beki engagement yo wa ko jeli soutenu hata shawa jawa wa kubali isankadiwa wa jangaje sayo kasumani hajari tirahi karana utse shelo wa tirahi dunia shaka jar tirahi shohenda haruma vote watina condition ya wasumani harifiri harihula maravia harinyalia harifanya hina madharoti pia karukubali ndi haruma vote watina utse condition rafi ya wishu hindi so, alavili wanriji burabokaya asumani hafanya hotra hizo henasyo atra henasyo imbre huku mloka atra henasyo gari mniko chansi ya rumensi mana karili ya rumavoti la sinabore mnika chansi ramangarza huvoti za kweli ya katso voti ujenda huzea baki ngaru jola yu mundo idhan esoli siwe nje mandai imaraia wambe no je dis sur ici là carje sa toma iwangu warone sa niko wa ko mvio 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 wa hele 27 mai 2023 urini ka toma ukabano wa shambu ya kumori ndio jobwa mdrama wanjua ngevao hotini bojuru la mnamvura mpango zile jusiwa basi umrongo jo benge gara aminio kwa kuma wajujua mepake sito kabati, kabati, voti, heze tobe mzao kartu, amini, suzuha. Aje wako mwarima udu nga mwaniku amenifuje, tanki nga rewa nao, haini usiku nga mababu njiliwa kiserse, ngowe nao, washangiri yao, zigene gile harumamba vya hatu. Ya uwa tu amini. Karutu ele wasewa pia, yonde demokrasi, ene, mana asal ngena wawu ya wafurisale bange, ngena wawu ya wahula, unai, ngena wawu wa stere hiyo dona, lazima wamimilia. Wano injizi nono wajo mimilia. Wafuri swale bange wato juwa ukabanunga singo wajo hiva. Ani jihali tena wajau. Elewa. Gamonra wa wanajuzi. Harumwa le kunjiliyo la hani. Harumwa le kunjiliyo ya hazali. Kartushi mwelewa ya hester tena. Wana ushida ubadilisho ule membo ntipia. Wedeka ina mna katidiyo. Sha wanafiki wakote parola wa rabudu na mbate dune hise. Sha unafiku wato venu hau. Lambu kajuka mnafikiti atelu na hise. Wato wikaro siku venu wa. Welewa. Nane mabasa huzi wa uo bakinu unaiwa hao. Neze pira za watayu na. Nisabanushi nzi wa mwana tileka wachi liwa lauka hanza waswili. Woshi nzi. Shadeka hufia harumwe fikira ila. Kujakini wa shandi fikia. Wengewe uondo yona unayo shinzi tena. Wengewa nsika jadi ya nana 2024. Arujuan zakari mtuwa hali. Radiana na daula haki. Haina usiku ijohimu. Yonde miadi haki. Daula haki. Abdala, muna mletumuru harinike semboli hiyo. Yelewa kumuri pia. Ngiyo muhanyanyi, garombo mgu iroho hanyanyi so mioni. Iroho mioni hiyo, jia zitendwa. Rihimi se daula haki. Mishale jimbo la tendu zoma. Ha? Mikado da tona, mikado zina majimbo. Shahili lani, athiri lani, influyase. Sika karibu norega mkwa junzini. Leo, hila ni majimbo ya kinazi. Lazimu majimbo yala, na mdu ya kazi wa Abdullah. Hela usiku, anada mweshi hata ya wala mwe. Wakanu, ya kili yula mwa. Ya kili yula mwa. Hakutuba, hama waizo, hakatha, hakatha, jeste. Ilu wakumuru wajuhye. Wakumbo wenti hamba entika iti. Asumana za luka. Shanga, redaba, usisha ufumba maso. Alamenja mtu anzari. Mtuanzari, ruhiharu, mwale suwelu haraka, haraka, wakalinu suwala muhimu. Wafumbu wa ukaya, wafanisha asiziwa mkamjenda. Kamjenda mdansi za President Azali, yesha libu. Ewa ima kati ya mbu. Mpoze kondisyon, yukaya, yika raisi Azali, hazikubali, kamjuhin. Yika kati hazikubali. Hakwa ngara aminu wa hizali kalandiloka wa unavoti 2024. Ya kondisyon zi. Yika mtono kawa wakumwari, awe toma yao ngiyo. Ngiyo. Marangu, mamu zi sosu. Mamu zi sosu. Mamu zi sosu. Mwambari kwa zikondisi. Naam. Asumana Azali hafanya sharia. Naam.
okayeli waye waye rangudo sku voti andi sa wataja hise yende uzibirilio waeche no waeche hata jomiso ni abaka e resorte tolo no ho bati jao no ona mahakumu ya prizo no izendo pano mazomu desidi atarende sidina mnaiyo vale ndiba namba kariti wa guguru wakakarututa voti wakachofanya chezvido rambanga rijuja voti za kweli shavoti wasawarambia ukakutina dzito hata hotoro wa mezi biri naya mjo hufunga na bara rambanga tsaho pisti legali na tsaho ardhi ya uhimari ndane ya halali sham a abamuja wakashara tashinu tiambia kakutina rusa rongowa nohuja tuambia kakutina mro huvirilia nohuja tuambia kae joka uchungua ema ema president du bureau pia wa hende ministre de l'interieur tiambia zo pia nohuja yabango go reclamer amende sharia ure vanu nganzo ba ke sharia shavoti rendera do ji referencio re shirejei wakati wa joja mashindano rirejei sharia shila a yutidere sharia shahaba shaba sharia shatomo yonka ndato suma ala mizuri ya suma nazali Gizo ni zivoti bumara ya mazore hende. Samahani funi. Uruzi sembavi. Nanzi 2019. Na nina mwana. Hakampakanda basa. Wakomori. Kwa tujua bahanuka udo mwasulishoni leze mwana zimu. Nika hanza mtokofu fundi watu. Uvenuwe mbavi ilo wakomori. Wajua bahanuze mwana ziwa sulimananga mtote ba. Kama nuka asizi ngazika yao. Kama nuka dialogu ngazika yao. Kama nuka voti ngazika yao. Rektifio mdogo haho. Kari japano mba kano kasizi. Ramba kari nahu jama za asizi. Ah, aliyamu ya sila vijuki. Aliyamu ya kazi nahe. Tichao. Ye zende. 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 Marant. Beungu wa zende hana waka hana. Shaa zende. Marant. Naam. Formili fanyi. Naam. Lewa? Naam. Asizi kari. Ramba kari japano. Kari japano ni kwa kumori miadi kangarbiozi dabanya. Ramba kari tupartisi. Akika. Yo asizi. Wajari ferandomu. Kari jama kari jimena. Ramba kari tuhenda. Waja dialogu na bakar tuhenda. Waja aja bakar tuhenda. Taibu. Asumala zali. Uwa henda. Wawa kumori hamandasi. Wawa kumori hamandasi wa henda. Zabdil Wahabi ze. Zane za saya. Pia wawa kumori hamandasi. Yemaru nanda ya. Hafanya asizi. Kajawu namra mutabishi. Ziza referandumu kajawu namra mutabishi. Hajaruma dialogu kajawu namra mutabishi. Hajar mafoti za madepite na mameri kajona mnumtabishi. Mahakama pae yende unume pia kajona. Idaula pengu mnumtabishi. Ekomori wa sinina. Zabarini leori lorma problem. Engezi la za kweli. Ekazi asizi zifanya za kweli. Eke referendum ifanya ha kweli. Eke dialogu ifanya ha kweli. Zabarini leo walo problem. Yaka pia zila nrabo. Engezi la za kweli kardelu karu wa siliba. Wafanya ha monologu. Akahara nge, wanruhahe hawanyisa mbidi mbili, habanyina mboso juni, mboso, wala mboso mbani, nike wahari, reo hadae dunia kawafanya dialogu. Hawa hadae dunia. Shawali we dialogu, kejabi raharmuwa ili wakaumana, bari problemu ngewa taba haa. Zabarinda mahayari hutajiao. Zabarinda ya tu, bubalo problemu, ya tu parawala, ya fanya dialogu denao. Yambazinda zila rahamba, wanurishila naruma dialogu kumando daunu. Shafanya dialogu na mdo tukau shida na denae. Siri shida na sinae nga sivano. Zimzinga maanya. Harivoti za majepiti wa mbidi nyo. Wamzinga maanya zinga manyiha. Hafanya. Bia zenogo pia fayache. Ngene daula waache. Eza barindi. Ya wene lewe kidaula inu tia hayache. Hairenga anotaji hamvu. Shainungi ona wenyeo. Risen bidi yimzinga maanya. Hataba ha. Katujo hafanyaje. Amuambioni. Buwa kumori. Amuksimbillahu mlabenu mnyezi. Ukubahano Osmani ya Zalaba hinu ya ziga manjiha. Eko opozisyon. Wende hatawelewana. Kangarudu harumaze votizini. Watina kondisyon zino. Ya avongi yohama. Mkazize simba ya marambo. Letamboli mson tingoni mwende mulo. Mabasi mabosi juhuru ulile urile tena. Wende fatire ya avo. Badala kwa ulisa sana. Wallahi la azimu mambioni ka. Kavati ziho zao Osmani ya Zalira haa. Ni opozisi ilu riloni wa bahara hara hila harumaze voti. Nisarito mkubalia yo miliari za dhahabu, miliari za dolari, miliari za euro. Ya tu katuzi ni kevaler
يهم participe وها فرانكومي أرمازي فوت كاتون كمالي أكمل جوكا كاتون لارش ناناي شعارلو رام هالاليش ريهارا يا كارجهارا كي رادينغوني كارجهارا كي ماتسها كي غورو رابانغار جوه جاشانديكا فوتي ساكويلي ميمي يوسف محمد بوانا والله العظيم هيك ياسيني ينغو أسمع نرجم فيلا وترى فوتي ساكويلي وكمروان فوتي جنبتي جو مغاريا شانتو هي مهرمة ميكورون روبوتي نانا بيشما لازالي برجوان زكريم توهالي كارتوشيندا هكاميزي مونغوري عذيبو غملتو موريبا هي معذيبو يي شو كاتاتو كانو شينزي موجودا شاناريتووي ازم فويز هات نزيتازاتو نزم وي ار سيدي اما صحابه وكو نو وكون روشينزي بدري وروما جانا مرار وكو كابيلي وانادامو زيكومي وجيتولي يجمو هاو سيدي وجابكو مالهوني هاو ولدوشينزي واتليا وسي شاميزي مسي ملايكا يا وسيديا لو بنجسيسي هنساري جوسونزيان ريواتار ما بيج ريتوسفا جادا ما بيج يمكنت زانرر هرموم زينغاي هاو رمي رايا يا توماتي لميو جوني زيبوتالا جمونا جوزي wala wazinga mbamza mizinga usidisa wala ziwazinga manya ngarizi tuwao wafuru mashishio yukwa jatuwa balriyen chande mizinga ilaka wasukuma ya raia utinambi ya renda ya tuwa ya tudisa wa varijokiri mbura febala hee akaka turespire mimi tita wanjata waba kuhari bahari wadiswa mzinga uko jandisa nturespire ntujua tika karibuno huwano ntuanzani weba turespire zinfia zinji akuzi belhania leo ni message passe leo mngesikanza mbe kwa ya kwa na usubitu alisemzi na wewe udisa ngojua tabisha na baiki wewe udisi wariua bani sabari mtu mwanza watike fidi harumaze harumaze ngozi e fidi yano mnge amwanzo mbe nkaya karne hada haruma voti amona afi mtu ro wale fen haruma ni yode ra ayi je defense karne hada haruma voti za batan mziba zone sa juzika Karutura sumani nga roze nda kwa sahaki. Takarutunda. Na resefoti nda hafu. Nga rujuhenda. Ya wekare ndi karijate rezulta hoposhoni. Kaside rujuhunda. Sha oero era isi ujofoto hapo. Kana ula shahido shahizu hapo. Nele jimbo ilo ni mwana mchu hapo. Ukaya jemjini ya rwagungu. Kusidera mtungu huwa. Fundi wane sabani ukaya. Ngevida rujuhenda filia. Harumai tini you know. Uziwenese haruma lebo njibaba la usatana uziwenese wewe ya ukaya umjio mkazi wabanga wa itayari edamu yako itihe nwezi inu ipuengayo ani eba wako kutimara ne kalima yone mua itekeleza unamasa nimi tuambia kaya uanduniko shamiride minu wa mkazi nekandro duhazi rekanas jana wambe ustiku wa juhu nte 7 dosiku njo utawa tenzangu manga teneti bada Dosi kunjo njandani titata ya sababu ndio bwana. Msaidia tulija. Elewa? Tulija. Na mwangu amefiri. Si zawana. Wanawati tu wallahi alazim chewa paromba bo parudi. Juzi sikanaonga wanduga jabal. Wallahi alazim. Wanaha. Na washe watulula wasomao. Elewa? Ritaweje. Indenti hatu ritaweje. Na haba menjani. Bwana waziri, sina ujua uransi lesu alalenu biyo kwa ngarubaika lada kancha cha utawarma lesu alalenu. Sha huo nesa ya ukaya, kaze kondisyo zinu kazi jakubaliwa. Kamina huu, kubali mwede manjia haruma mkala, yode hili railewa. Zevoti, eka kwa jakubali masu alayahani, mwajuhe la haruma zevoti. Yabunga mrensio wa kumuori, wa kontunye, ze tabu zinu wakondu wazio na hokabani emana ze tamu. Zilio vangu, wakumenu mwamba ukanda huu. Raisi azali ni guvernu maae warenyeo. Inga mkansu wa kumori wa continue. Kamtuna maala sibiru numa abona. Besu ala ilongo joli jibu. Adiyo musu suala tinamamu. Ukaya huonese ukaya. Ikaya.
wa continue zemrabu buko duazifanyao kwa liho dawe hujo taman imaraia wajitamke wasiho pareli ili watie the jeshi buko do la teleo ni sio jihadi harma pish kwa liho dawe nguparo wakumori ekaya wa continue zemrabu wakumori waso pareli wajitamke kwa liho dawe mfikiri yo lotis wala la leo basi nao na hudu mahali lopanu yode yode suhe ya hatu no. Kwa kumoro wa sonziani no. Watina silaha wabirilemewa dunia waoneka kulwalemewa na juzi dunia waonekalea todo babu hawa Abdallah Abdu Hassan ula Sumayi Mbwana ula Razida she dunia kwa tuonu wanruwa wadaidi wao yone kumori ndo wanruwanu baji yone wanu kwa turi hadaya hoka Sumayi Azali mburoga mafoto ya hema ulida ne majilisi yede presente ya mbao nwanruwanu mbwanruwa hangu no. Zwa kawasifanya kwa kumori kaka mtujuo ataramba baka wati majilisi mimi ya joenda jola likiwa to joenda akawa izonda bwana une hapo barwana ne hawa abdala ne hapo ah wala ti bahai wala kwa joenda tarjudo heda ba libunjulo la siasa karna hen sema uli da wakam chondo mali dali bazala kutoka kabo karna usifanya tena ila error ngamdodo akaza akaka uza ba jotom haruma mila nansi ewa karna utaumu ya de jodo ende sokawa sinda he halafu e su ala ka ri le sibiri parashkal balationesa bale sibiri ndabo yakubalize condition rahenda gori le sibiri aka balationesa ze problemu constitutionnelle zili yo karu mbeze votizino e karizi hundu elewa hamu mre sihonesa ukaya yo tifasira ukaka hazi kubali pia wangu jo stehi ndio kinenda rino sema jibuhari changa jore nje zahiri ukaka kubali mwingine rino sema jibuhari Shazinu ya sarabia kaka mnaumura, kama mnaumura. Wewe mwanjone ndena rende mimi. Wewe utawujua kama mwaze kwa tizinu nsina umura. Mwanjone ndena rende. Amuzi. Soso ala yo, mwani samba kamchula, ngambrotiwa, zinugoinu ya kontinye. Hasaba kuna umura zebote. Haka kutu zibiri la hata. Hata atezebilite ya hao, yotidi juu waziwa. Ila watu yama. Haka kutubiri liya. Prosejo fami ya nyuraji. Zebote za 2019 fatama ema kesika jabulo. Atuba hana liyonda. Njone ze motu wewa njone ende. Banu wewa njone arede wa njone hunde iliri la warma problem. Tide liyo. Yeah. Resetiku wakanti na hunda. Kabana kutimu na kujua kangujo hunda. Yeah. Shamrudo amjo hunda hau nti na hunda. Mbriti chotende ze nti na hunda. Kukwendo. Yosa wana mundi wa wala le chini gali. Jogo wana kanya wana. Joza kanya uza. Shamru wala. Mbuka wa kini shaka kanina uza ya nchu wala. Welewa? No. Shayi wa sawajua ukekena ukiri. Unahuna. Akaha ubalilia. Yamundu narende. Nangamize mahali bahi. Nangamize mfu bahi. Ni muhalalishi bahi. Mbaba mcho ni halalishi bahi. Mcho chojamu ni sitiribanu. Iki hama banu warovoti. Iki hama warovoti. Yonde falsafa hae. Lewa, banu hata ze delegasyo si jola bonze huja. Izo lazima rizitunde. Ati jona hapanga mafantomu hiyo. Hawa watuwa kosimwa bala ordinateur. Bamkomori uramzungu. Habzila zahamwa. Ajamba ino delegasyo anasyonzu hini. Ile kapablo. Wafanga zinu kwa hizo. Namfahamu. Ondo watunde. Watituja wanu wazungu wanonderi. Rituale moroni au. Namtolia wanu wakauja. Wanga rujuju. Dunia bangi umbe nufu. Nalema? No. Wawajudo bala karte, waprezante kaa jesui fulani, ufanya wazo nasonzu inika, dhamima, na wala mafantomo pia. Ngaru, izo pia ngamzo zitundwa. Retisanze mahanu wa, mauverfi ya zelongo zini. Nalema? Nzuani ngamdoke hulu mana msaja ajaya voti, nzuani na mwali. Iko mungu mwala ya rezervu ya timbe kufuru. Wakati lono unungu ufikiri, na mna ajato kaurenga, ze voti za nzuani na mwali ya kama. Mwono hapa hainu, hasa handisa, nguhulo wangu, hama watuana, nguhulo wangu, kangabu msaada. Wajwa mijina hatu, wajangabu msaada ta unu, mbujo kanzari mniko msaada unu, natuwe karta hayari nike. No. Shia, na mnarendo wakumari watuana. No. Ya shpulu wateze nzaya, na mshibu dunia. No. Mshpulu wateze nzaza wakumari ya wahule, ya warengeze karta za wapia kangabu msaada.
يبوم سادو وانو يوتي ما بيسا بيت سلام اكي تشوكا وجا يودي ما كونغو ما يودنيا شاهو هوندا وجوني كوبالينا زينجو هوندا كيلو تشوهولي يوندو بانو وانو واسويلي هاي كومور كم كوبالي كم كوبالي راسا هون زياني ها اماني جوزي رسيهي شار سيهر جيريني زون رونغو رسيهي جيروني سي ديمونستراسيو دي فورس يلون ريوونو ندونيا ويوونو نو وي كوبالي non consulta o influência o cana impacto político ao nível internacional o bem dele chega opinião internacional ao nível das instituições regional na internacional ele é recado ao nível União Africana ao SADC ao Nações Unidas pia ao União Europeia pia o ele é o na casmani o kahamanda o akumorita o alarmano mas que chega a partir não vou na shawa saonesa na hiyo baada zinaona hasamizwa bana taba kamtuzi jua kakanoringa mikura mabien kemu nyungu zijuo na ngoseiye mwetia yalauze ya reseje motizino kamu mkubalia shaka nyina dura mu mhara zizimwambe utire sivote amwambio ninga nyine dura hiyo karaka kartina daula ya resavote so daula ya amani lona tranquilite politique na stabilite politique ngere resavote chati voti za mavoi hiyo wakumwana na mtu hafu ibandu ma diplome onwa ba wasomo wa dabala zi diplome za sinamba za ndabwa kawa wa valide mitian shawa tuele wa watajaka warema vingu hata wahezoma yeni wanikuwa zi diplome za wabalia otidu wabale diplome zi diplome wabalia muka tujua ya mbeje helewa shangwa zawe wanduwa wahimi na mtuambe wandu waka makandida wakanza waparo kama presidaru mwenzini wenda waimila zalaba yende programu wakanza wache waibalie hanafono wakazali haibalia na rimchangirie babanti sharuti urike mapresida waili kwa oza mincho kanza nende senti ni wasulisha ibanu wai hai wasulisha ya bobahi mwenu wandu wangu wangu wa mwimila beti salama wandu wasoma wakanza waru mwenzini waka makandida reka hao guverner reka hao presida wa he wahi homo jam zibanu inade program wakaniyo dalilu maraba menji mtukufu habi akaya repondere swala hilo wa komori wa ile wanongozi nji mkaunga ina falsafa ya kihule mfikirio ba komori bengwe na wahi wakana harasha mkiniha ena mneka odo waeleza bandu mwana Abdul Karim waele wanongozi nji waika odo zo opposition wafikiri yao ili hawaendelee harumadhani chaguzi zikaudo zijao kaunga zahabili wao dengwe katu kirema sharuti sha mtukufu sazi wale sabana garanjao swala la bili kwa kutu na linu sha walakin wakomori walindi yao wakomori wa shangaya na wea kanganjao swala la operasyo uombushu ikao riwa wanoze ntuzamu iso zilu waroha delegasyo ya mawaziri na nemu wahedawla wanjia faranta wa unikuwa wakomori aminifu warongo wa harumaza televizyo za shikomori ya ukaya operasyo uombushu kena huenda kena usajao kena usajao sha walakin ungorejehu ni masiwani amfikirizi na zahamba tendeza rendeshe wanruandi so huja bengwe watundi so tila menoti kwa huja wanongozi ngizi balilishi haya meli jana fijo hindi ni wanongo ajao wanwenji warongo uka harumaye bunjiliyo lahani mka umlifanya le 27 me harumaye mjiwaezi wa moroni kamja elarjise haku nesuala lawa operasyo hilo ye ujanzambi ya mabawa kumori nesuala hilo ujanzambi vire ya mnaje leo operasyo harumaze ze plato zato za Facebook FM na Nation Libre de Comor na ne radio jihunda warumwa mtanga juu ya dimani le randa zinu wizo ujone sa fikira hindi ngavo aya harumwe Kur'ani na ri aminiyo siwe silamu yamba shiengo shaha huna mru siti utsongeze ke kumniki haki ha wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu problem ya huna mru siti utsongeze wakati mwa joma hakama ke kumniki haki ha ikande ulona haki basi namkiradhiri kwa adilifu wanwe maureinu ile ngwanga sina mahame ngomine na mfukara kamja porone Hawaii ivumoza tuzini. Naam. Sijao. Wewe hapa ni wakati wajoka uwaha. Uwaha. Isimaitawa. Wazoloze ut. Simeta. Kuna mdabala toni asima nguyuzwa. Ujoyula kujajo. Ah, ujoyula.
حتى هو غالي ولا كنت لا بينو هي مدداو وانا بيزوان وانتو تبتو كاولو زماودو نيوباك جاهيسا ونمرو بابا مينغامي لانتوني اسيما مجوليزا حتى وقتي وجوا وكي متووي انتوني اسيما نوي مدداو يوسو دايبي ساوجي تاكا كتو جوا ولم هتاج سودي زاري هون سيركا لا فرنسا وانا انتري politique, intérêt économique, intérêt wabakimon. Et mahaïla pia, mfaransa adjoua kange shambani la wangu, gulindwa rungwa, usiku, un jour kango jo rungwa, adjoua kama retia. D'accord tout? Oléo? Non. Mon autre soukouya jamaore, Macron, akoblige à rungwa shikomore. Amba maore faransa. Iza barindi ya karungozo wa faransa shikomori. Za barindi makure rungozo wa faransa shikomori. Komori. Arija kafanyu mkataba unu za barinda chenda ya saha. Putin au. Malik Abdallah, Malik Sultan, Amrobim, Zima Mwafama Duna, Yasinye, Umkataba Ula Shat, Yaja Komori. Duka mwame kwa ula demu nyeti. Lala lale wa malala wa Sulimanu, mwenyeti hambanga muzo, mwenyeti, ula ya kabidea mtuwa mberu hosha mpani hankwenza, hambanga muzo, Yebe hindi. Yebe itide se sa 50 milyon de euro zina. Lande le pambo. Nyo wangazi jyo mila nati. Lande le pambo. Yebe yi. Atafsiri ya hindi. Yebe yi. Makure ya msaidi ya baki ya rumwezi. Ya haramu ya loni yo. Nende be ya fe maore. Ya zani ya wefa isri ya webe yi. Yebe yi. Ya maore huzi wa ha entere personel. Ha entere personel. Haya, abotika hanza, uanruwa rungu wao, mingami kinyo mbabino wao, ya mahadisi hao, ya shimi yao, 90%, katimo shimi ya mikro, anu wakause, zela wama 90%, zichimeazale ya huza. Unangara juhumla mbabe na akiri, kajajuhula hindu shahiba ya huza. Sheha zani kwa hindi mwenyisho. Haa, shamimea, manu ya shini huli zande mwenyi, president. Wakumori ya nikuliza emana msutu nga na mitika mutaji. Idhani yabu nyi wakumori na mbretu hula mumakro. Mawati mwadilifu. Na mlayumu asumani plike nga mlamuwa makro. Haku. Na hini lila mwa. Karna makarna mlayumu. Hakayo biashara ya hizani. Ya tumira huma asambli nasionali. Nge ngiyo beke de ila andabwiliyo ila. Nge manu. Huka karjarungu wale suala linu. Le 27. Haa. Vala objektifu hong konti ula. No. Sido karjarambe voti. Hau rambe nungu ya wambosho. Haa. Izo nchujua ramba kadonga kabla hosiku ula. Nchujua ngarjoza ramba kadonga baada ya mala. Javona jazamu mala. Et objectif en possible, le honne ça et force. Il en a comme il a le honne ça, kawa komor, bahinga sina wa komor kodeni, wa jasi oppositori wa shindi wa sisi bala. Il n'a qu'un objectif, che, et ce hombu sou et porte parole, wahe, mede attende, ya de vole handani, ya to wom sou tru, ya to ale katiba. Na sinyi wa 2019 yali randi publiko wa komori pe waliona yali toando frankome anzaje mkalimani wa hayo razida monti e frankome wano wafanya komunike wano zakaza ala fanya hotra hizo e frankome wajabala juzi wara uforce ya komunike hiyo amwe rezolisyo hila ukansumana zala fanya hotra hizo dela nasyo ya mpranza rongo weje Abori rongo wa. Nakarjadaza.
يقول لازم هو كوموري مملوك مروي هاي بنتي هاي هاي وزو نتيلي ده كم عود يا جرما فتي تينا هو تجرما فتي كانديدا كجستهيكي وتوكا كانديدا تينداي لازم ولا يرلي جملة ويندزا أكماني نو كانوا فيلي تينا منو أزال إيه ليش على والي تو والي تهديسي وارمي ناسيون جيني Mashababi ya Komoro. Ntina uparu ulewa mwele shelezizani mrongowo na usoma na Muhammad Ismail. Waziri mzamani, ambasadori mzamani, konseye wakati lunu. Ya urongowo wa ensemble de Lille. O wakati wa luharmwe mbana. Ya uwana ka mwishimiwa Ahmed Abdullah Sambi. Kwa jumauni, ya tenjeze mwaha, jumwe mahamini ya fotiwa. Bahi Muhammad Ismail hatuwa kawa... Ingenga mina dhahabu, winu wa dhahabu, tiduwa zihan, tiduwa na mwendo, tiduwa zo mrongo huo. Kawona kasumiso universite, wanazenu wa droa, siwambio mrongo huo hana swaha. Haka, si uholo. Kamuwa disimela mbamu mrongo zoni bo mashababi wakumwa. Ukanganyina haki mrambiye, ukabuwazewa hatu, na mhibe kiasi mwanzo mhibe. Mwadi sime lange na mwonge yako. Na mwibe kiasi mwanto mwibe. Msapanye mwene heli mwanto mwibe. Shana mtore hatize kumori kia. Kumori netoka ya. Uwasu ya mwu. Tafsira heli mwanabu. Tafsira heli. Narikanenti. Narikanenti bakale ukujale kenzi. Yosa waneka umjomba holo faranta. Hawiramali ujehule shamba. Gilona mwogo. Gilona aziazi. Gilona... Mifria pangilo na zijabu ngilo na hindini pia. No. Haja huizo wa ruhu la wa ruhuza wakana ekonomi tile mesha mkomore. Yeah. Haja hundu kutina wa ruhu wafanya. Huli pia. Shaha hundu arudhi yako. Ambasunzua yetule nga nike mbra jina hawi alime. Sheka haja hundu huzeva shamba. Wati muhima. Hula rudi huzule shamba. Je ne sais pas si je suis un peu plus jeune. Je ne sais pas si je suis un peu plus jeune. Je ne sais pas si je suis un peu plus jeune. Je ne sais pas si je suis un peu plus jeune. Uwe mkumori ndia subuti asinu mkataba uwo. Ndima namba chani soudute. Esikia suma nazalika reyaya mwesto. Bawe mkumori kweli. Halafumru uwo. Wabentori shinda nenda mina weharuma vati. Iko kamchona kayo. Ea fanye khiyanamu sayo na anyi peplo. Yabu njindu mwa fanye khiyanya. Ni makatina njina weharuma vati. Mwale msoduru jeka. Sheika zijai daraja ya ula pinda. Najula le pinda. Shapinda mruhula. Simambia ni hukalwa ni shiba. Umfano wa wanzi warumezi ya zafikima Abdallah. Hukalwa ni shiba. Hukotabi ho. Huonokaho dani hawa hunu zuhuli atako tumuna maji. Ikawe mlevi mfano hawa hundu mlevi onzi aniho ja. Mwanama hola. Mwati mtujima firaun. Mbapapta minga mina majidi ya kama jidama mina mduma Ngeshari ya shakisila mshi uruhu sunwe vinyo ila Hatano upuwe shibashi ila Shande kango vani kawenye vinyo shibanga shidupuha Sheka weo kawenye vinyo ketina hataroli ya wata utinwe Baseka munga vovotiza kweli ya munga vovana Kambe senga rujo huna Yonde na jisi rujo ila Shekati mba mnango yuka iti nga rarende karna ula na jisi Ito na mana, mbrula na jisi ito na mana Ngono koto uzimendo wala huyeru hao Ngolo maji utowenzaya huyeru hao Ngolo pinda utowenzaya huyeru hao Shawe hila kazina huju ya role Ngolo dala ula nyongo hunda unono Shawe lale dala ula nyongo kuna hunda unono Ngojoka kuna hunda Zabarinde ule, were mwasindano hukoza ngojoka kuna bona Zabarinde ule mao oh, Marabame njiwa, ala hilo fikiruka wa Komoro Wapasa ya uzazwa, ala operasyo wa mbushu Wanama Abdul Karimu, ngano ya hurio usasuala Mzee, pakatila nuwa yu, wanama Abdul Karimu
مانام جان كلوديت جو تماني هاوكايا مزي هاكا كليس هاونيسا ولي سؤال لا هومبوش يوكايا لو 27 وليفيريليا هاوكا هازوني ساتسينا يوكايا وازامبا وندو ديفا لي سيكري هومبوش اما رجو حمزاري ريندي هارو مالكي سولارا وكوندو راد مانير دي روز سيلو دي لي سؤال لوكا اي بيلا ما هي لو 27 ورني كيوفان هاوكا ما كوما نغو نهوبا سدو كابا لا وندي وا فرانو غوفا لي كيبالا واسابا لا وندي زارو هاوكاي نغو تفسيري وكوموري وانسي بيا وري بيا هومي جيني هاو وجيوم مي ديني ومومبي منين مامبي بيلا موكو دو يا بارها دي ماروندا يا بارهانيا هارما لي سؤال لا lanu homruji hukumu ya jinike jejma yonziro shaha bifadlillah hotukfa mwenyezi Mungu manama manashiwa kubedillahi hahoji mzima armando rishida nuno manyanyasim wala ukiserse mtahani mtahani harekonese uke opposition wa rishindi undo walone maraia wahete idhani yonde resulta mando le gori la kaya kono mkwa tina wandu lila warangudo sukula wa shahida shahidu min ahalihi shahidi mzima nwe wandu kawundo rishinda no atuhudi ya zeno goido wandu wa shari wa makaya alhaku ma shahidahu aladu ihaki ndiyo ekale ushitaki mbu ushitaki mbu mwendo usonima mwendo parke, mwendo sema juiji. Ule ushidano nae, harekonese kakweli hahibi. Ya munga mwota hosha hudu hura anu, watasema kenita sika tawa. Ukule ushidano nae hasa hahamba, mwenge wakuba. Mabangano ya fanyi haha mkwazi, so wabahi la azim, uhanuza zali, asumano, uhanuza asumala zali, nuhahe. Uhanuza zali waka ulapiza ambari na fatoka njide mwangamize mwanaru. Usukula uo. Buzi mchudwa nga vio siku ila nchwabili uyozi tindo humjini hatu mbuna juu. Shirikiza na makala yozi fanya. Yore sultan kuu. Mono ihamu. Hamara mwando. Rumba bamba hamingu mfukarende. Hemi nura mchudwa taje moron. Habe weti azali. Ibu msaidi ye wenda wendo nende suera pa. Ranguma korani haudembeni hata moroni. Yo historia la wahale. Mwende hemi yu. Ragun tawena tamuroni hemi. Yo rezulta. Basa mwambio ni ke dunia. Waikubali, waivalide. Asmana parwa. Hadis. Avurema shishio. Hanzi shio wakati lununu. Kaputina rusaure sabote. Mpaka hili wanane frankome. Awanga shukura be franko men jona zina. Paka wale wane no opposition. Awa opposition wati kiki. Opposition wa phantom. Wade franko men. Atendo wane hamidi barwana Muhammad Ali Swali. Leo paka. Kana urenge mekura wambie niso. Paka muha hatuwe aibu ya hale. Sheza jeko karjiru wako pia he barwa yu. Shanga rizijua wa nga mumblabion wa kumwa kande hili wakwa nchuma bani na mde liyo. Na msasanye niso chumbwa na ama. Rahimama nuranguru maula tari tijenda kikamu iso. Babonu mtume haba kaya. Inna ahadakum la ya amalu bi amali ahli ljanna. Hatta la yakuna bainahu wa bainaha illa dhirao. Fayasbiku alayhi lkitab. Faya amalu bi amali ahli nar fayadkulahu. Alimzima hurumaji kutofanya nungu za henda peponi hata wabaki mbima janonji ya peponi ya chonji ya relehe ya fanya nungu za mbroni ya njie. Izonde za rimunda ekari fanya beti zibanu rende rivalidi ya zale hurumaze wati za 2024. Izonde jori munda. Rewasilo mlangu wanja peponi na baya na rende rende mbroni. Ima ngasikosa kweli dunia hozonisi wazihimilie, wazibirilie. Wa ima ikasi wakumori rende hama bula azali. Yende. Kaujajwa rawana nita akama. Ima kare mwansori rende. Nga wazo renda. Na mkejwa nene ni wafureka. Mwamba kawati solisyo. Yosolisyo na msonzi hali. Mwamba kawati wati. Na mwamba wabalile miji hali. Na force ya wabalile miji hori sarwane sarabu wa sumani. Mwamsaidi ya mbala mba kana. Nga mjuri ranganya raha. Raha re. Raha mwe reja ranganya ze wati. Sika na umli dani mwasuni mfumbili. Ya voti. Ewa. No.
dunia msamu yono kanga sini yo ilage ilage josia ze voti kabati voti njamba kazina wacha kazina uvira haruma hawa amani jajizai referendum nja kanoka tiripite miono jao wando jomi jini hatu warende watwana karina upate miono msamu wono ngamina mdu kazi yao msimu wana njamba wabaki yao chwa mkazi wangu wao Danielo ula mwana Una wababa na wazazi na wanzani na kadha mtukufu. Kulewa? Mungu ni mwaka. Mungu ni mwaka. Mungu ni mwaka. Ntina humba nafasi. Kana uniba nafasi. Emi jipi ya neheli yu. Apo votingenda. Marabame nji. Apo votingenda. Marabame nji. Ile suwa leka o mwana wa Bilkarimu halibone. Sabano fikir funde hadith alibirili ya pia. Na mwusu ala sena. Na mwusu ala sena. Na mwusu ala sena. Mwusu ala sena. Mwusu ala sena. Mwusu ala sena. Mwusu ala Ridungu intervasyozi njivu kundu wanduwa luki yume nani Wanese ya ukade bujirolahani la hede 27 Waluhu wanduwa wenji wenda vala Walau kenda harumaye ikesu ya he Ya humbushu isha wala tu wandu ndani Ani ukanzawe kile siswa Hela mrojo bujiloni ngeena Gawaya objective general Shake na uruhaka kawato wana rungo partikule Waka hanza uje uwa ishiye vala Nambe wajale suala la humbushu Shake jo reserve sabese nroaji Ye kwa jadunge resolisu ya msaidie Depite msaidia wa somba kaya Asumana zali hafanya hotra hizo Dila nasio Munga wa jumu shengi tse na jumu Nambrambie Wanruwa runguwa bala pia Watermina rumale suala ilo Muka hanzari juhi abu rifanye Muka hanzamu isi ya luga hindi Wakati na jamba kaa Mbroi hahibishi yunushano Na wumishi juwa rahane jamu mbiya A minchu juwa mea mazo wajeno ze waka hanzari fanye mbamu mbukari mshimbishi ya leswa lalahu mbushu waka mjoka wako muro wenji kwa tarima siyasa cha mshimbishi ya vala yu mparse wanru wenji ani mduwa jibuji wakangari siya wano ngozi nji waka wala mshimbishi ya leswa lalila ilo mbra jujoka isondama mbra jujoka sonda nyahi ya sisi ya jawa walonda na ushobo na baba wajawala hama haba jone sotu kufuwa hawa Alema? Naam. Naam. Abdul Karim na rinjele ndile mbawe ala jino jina. Naam. Asone mwele ala wilo wilo la heren yoy ka wile fanyishi ya le 27 ka oriwono. Ye presence ya ha wono mji wa mkazi. Namna wa haja haruma ila bunjili ya ka umli organize. Yani sadonu kuwa namna wewe waje presente. Namna wewe waka uro hetena. Sadonu kuwa na mahaba ya ha wono mji wa mkazi. Naam. Sambami ya ho. Naam. Riwono wakati waka huja. Hofai, bon, vajama liduri wenji Shari wono wakati waka huja Ika hama ngujo sami Hama ndu wakati raisi mzama ni yaku huja aeroporu Ani ila forso hindi haukari wono ya SJJ Uluhal mwezi inu washi wanungi mtukufu mkazi Ana habwanu wenji wa muka ya hautoo harumi siyasa Harumi siyasa babao, hautoo harumi siyasa hunji wa hao Kinyumevo kori wono wakati waka huja Siba hili wone presence ya hunji mtukufu mkazi Ani hujuanza wone sendini mahada hindini ya humji mtukufu wa mkazi no wano wakondo ambao yoka kusina presence politiki haruma mimi kusina wano njini kevaluer haunji montre mtoni wakamnyesu kwa mba wala tuza kwa mfuta kumtidobi ya zizaze nafisa she jawabu ndi zoma ona shatiri zoma ishia waja mkazi waka ufungua wakana programu ya uzungu sarma midi wafanya foto urujamaa Wajamu kazi, wala hiko darasani, mimi tijua tinikabilu mhono haa adabu namaste. Sinikafati mhono haa adabu namaste. Fahindarasa, wajua kaenda mfungwa hao, manana tuenda kwa jani lalika. Ujua henda kwa lalika. Teka daniela lalika kanga, nga mina mfungwa sabari na tujua henda. Kwa jamba gunjulu la siyasa cha mfungwa. Wanumtuma kwa kanside na marui, delegasyo za kikafiri, tuma kwa uzira sebe. Hata haka na mavazi mahususu ya kuwa ya kangu reserve delegation. Ili ya zituku, paske wamfao, memfao. Shaa, waregezi mikro, wala wamimilea wa ndesante, wana kani sina mana hangu, sina karijavia. Njue na benga mina mru, hata nje juzi, bala mta mruan seka nja honda mruan lunga, na mika weti dewa haba, haa, hanga mruan weti vani. Yabo, ijawabu nchwanza nambi ngamina hata haba haon tina. Ijawabu ndizo maona. Tina mpamudu mkazi, haonga minamudu, ijawabu ndiyo maona.
لا يبصرون بها ولا ماتوا قطوا نهماتوا ولهم آذان لا يسمعون بها ولا مشيشيو قطوا شهر ولهم قلوب ولا عقيل لا يفقهون بها قطوا أولئك كالأنام يهم من ياما بل هم أضل حتى وقت يرهن من ياما كم ياما إذا إيه تهبون كما جو يورودي تهرم مزن فيها كذو شدا زم يورودي أما جان كما جو بيرا سنهلي يشكمون وكمراتبها كتكير وكمان رغمية وتقوم مكسر ممر يحسن دي زوالة لا ومن أمانا شوك واشيكوني برا بابلون إم لفي سمعونو برو فرابانغ وفرابانغ أما برو فراسكو ديما تيرات سبا زبا نوانات أبا تي جونو غامينا كونتينير مبيلي هو برو هولي هاريزي لازهانو غامبا هو أربا لكسا غامي تاجيراتا لبعض الهلال يسوق هاتون بكرة قاتم روم ناي الدنيا لبعضه ينتدي نبلا تنبوتي هذا لو كان عميت تجيه لذا زهر وكمار وهذا لو فريس وبانج هاو بانج واتلو رومي ماجي واتلو مالهون واسكولا مايلا تجيه توه ما ودي رولا وبانو هما سهير بيا رلي ويزوري شياو ريتراه يزوري وناو مرحبا منزين تكوفو ndo watu haya kaya hurukubali hujafanya sana mara unjele salamu donka anam lewa hanu baada sikuwe mwana hangu mwana shwangu Danieli ya nomewa naam mzade mwana wa Komore mwana Komore yasoma yedidua pia zimbao wana hunde promotion aso lakini jantar ma problem hata timpara timfereche timfereche وزن كازي وجوها وقرزمت وكوشكري جتالي وسمان ازالي فانا وعلى مهرم تكوز شاور ومغوبانا بكازا كازينا ميسي رميجي هدوري لاتر شو جموزين تفسيري ومسيري جوا فلاني يرين غا ديلي جو سالي جوا سال شانغا بو سالا كوزو كازينا كيرين فاكوز سالو جوا ني سالا هي جوا ومسيري جوا ومجي اوكو نافارا يا ما يلا ما يسمع لما جاكلو بتاتور ليليوا ليليوا يا كايا ومسيري جوا ومكازي ومزيما يو تي ومكازي باهي دميجي بي وكومولي وكومولي باتو باتو سالا تشانس دمبني جيو ميلي سمفاكا سمفاكا جيو ميلي message ni besha wa Komore handa ndo tutasama nguanze kenja wala tiza wakati yeah. Kitamba mbaiza mbogo zinzama na uambi okaya zina na baba mpia na de pendevi ya hafu lewa yeah. Sina muambi kayo ndiyo ni defandeyo harumaze diskusyo za hafu yeah. Haka yu hakiri baba ndani fikirata ake from Kome yumi ya wawana da mwenji chayo makungu mwenji lewa kwa mshababi mkombozi katedelo na Abdallah Abdallah
اسكي يود فكرها او الى نبا بانو تشجو لي ما غابو متزم زيرو كابو كومبريد كابو ينيو دي لوبوزيسيون او بي او كومبوزي او سنت او كومبوزي شي نبا فرون كومي e mingi hapo kwa ridiskite hata relawa nina fikira nzima wakati weka mrongo wa mbiwa mainude fikira he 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 from kome elewa no. Shamba hii bakisha kaa ya onde maoni ya Yusuf Mahmoud Bwana katamba ya onde maoni ya hangu fasirawa ya onda unjuwe leha mweze mibabana mwe ya fikira ya ya hatu yugo urengwa yugo kaka karengwa he ye posisi ya ho hindi kaya rengwa ho kaka jarengwa yonge juta hiyo usunimo sha demoni ha wenge yonde no hada ni jo e message ya pili dena sungo bi hada ima ka na rjipi he hema furaha te jeshi la Komor lifanye na jeshi e shabu peplo ya Komor lifanye na peplo wakane hirushparo mukaddasat mbahirukao wajuto wesha rahisi hawesha ghali walonisho nuwashi hifadhu ibanu mbahiru mbako katia rehuze harahe mwana mshuahe wadahoni wako tisanganyo mbala rehuze manyahuli elewa norijusele guzili lilobanu bakartina mrode rongolo tengweni zono kwa siku halalisha ndongo amalizo thamani kuu zoda honi zitola nori hifadhe shao fulani ebu Komor isha thamani utoao ani isha valeri ushinikao valeri nisho ushinikao valeri hindi ili utoe isha thamani umiliki yowewe nori hifadhe shila eyo dai siwana mwani kao aminifu. Mwanzao hatuabia za hao. Hau mwanzao hamaana ya hao. Hau mwanzao haswira za hao. Hau mwanzao bawadhuma. Mwahima mwatua ezahanyu, mali ezahanyu mvuu. Numdafio wana wawo. Si arudhi ya mzayani ya mlelani. Ika mtuloba nukamdoza iha mtutuwa kamondoda huwi. Ya sandi sokazwa metera ya huziwa zipandeke. Kejamulisa. Iwanu. Hina mru. Ndi alia jibwe dakika ngabi. Yalali ya fikiri. Kahewe Komorinu. Manungu waze wa hatu. Waze wa hatu wakabanu wa wanane maluja. Ya he koloni. Hata warifadhi ya Komori. Wawaka washashi wa ilmu, washashi wa waza, washashi wa mali. Haina nungu wabahari wa shindi, badi nungu nzima. Mahabba hao nezi. Yonde nungu waritendea warishinda. Shati mali, gasina menjira hano hao. Si ilmu, gasina njira hano hao. Si mvu, gasina zinjira hano hao. Waka washashi wa wanadamu. Waka washashi wa ilmu. Waka washashi wa mali. Warihifadhi ya Komorinu. Ritudu wangyo na mahazifi zingapi na nguya teo. Warifadhi ya tawajawari nikayo. Hena mrohundu ipande hawa havina hakaanzi. Na arudhi zanzia ribirao. Rehenda loreje. Ine mayonge rohao. Nendera baki maklosar. Watonati. Kanti basi. Nara mwakoti. Wandu wafanya zeno mwizo ridu wa rama kwanzi. Mwambulume jini hapu wanjana. Bale, bale. Katina nungu zauri heza usiu. Mtumia bakaya. Ila mtastahi fasuna mashita. Kakutuona haya. Fanyezu wanzao. Manasuko uzi ya mbu. Kasifanyezu wanzao haya. Kuisa haya fanyezu wanzao. Ungekawa Komori mhisa haya. Nambaki mrensi, asumana za lafa ni Komori ya zao. Shama mjuo. Wahadha ma udinu Allah alayhi. Dini ni aminyo kafman. Katufanya hata marungu hamasla hae Komori. Uksim billahi ladhi la ilaha illahu. Hena fikira thumani ifanyao. Hena fsi hae timasla hae Komori. Osilamu, hapa mungu zwana mama talaba tuhayinu. Nibe dakika. Naam, naam. Mafundu wa henti.
سيدي ما فوتو هاتي نوبا وسيدي ما هاتو نوبا يوكي جوزو مرا روحي هرمي طاعه ولي الأمر سي شاوتي كيزو مفومي أمريشا زيبونغا ناني زوانزاو نانزوم طوي هرمي زوانزاو نيزو توهانزا وانزو طوي ولي الأمر هرمي زوانزاو نيزو توهانزا شا لكازي لو توهانزا نجزو هرمي مسولا هيا هي ووينجي بانو وكاتي رجالا زوري بيتي باريبان إكاي مسولا هاني لازم أربو نيو باي عبد الله نو غيري بيتي باريبان أكو أنا دا مو بتابي هاو نو غيو كنا وجبي عبد الله شكي مسولا هيا هنسي نو كاي فو نيو باي ني بولا نا أبجر غان فام دي ستاد يامالوزي ستاد يامالوزي kawaja kama vila hula ya waho hasa miliona kadha na kadha ya mfikiru wa unakopuloze vila zila wakarazi shazi pulo hamasu ilaha ya henti mahiyo ni la mbakala lazima ritoi reke nungwe rifavorize reka keja rifavorize sheka entere ndiyo general sheka vale manara kapuwa ranzori puya pare amdallahinu wala waziri msaidi yenge nada hobo juu ya boka tuna avira. Waziri msaidi mfano. Ndini mana ya mba kana na ripo nyumba ino. Mkatipu. Garijo ipo hentere ya he. Ya wano isha tentere ya mru. Wanzoa rumia ya sploateze enufuzi siyasi. Ya loni yo. Ila puvari ya loni yo. Ya wonde se wangula. Venge. Ramwa ritoye wale ekangu. He daraja iyo. Ekangu fikirwe masula hao wenji. Hili razilwa, ritirohe harme etoa ya he imam, baze nungo ya amrisha kazi jadunga na mea mungu yangu banja huna mpahazi, lala tide hili. Yonde hili imamu ya zilwa ya tirohe harme masulaha ya ho maraiya, vano imamu yonjo udeviye. Na mwishe kaida ya kifiki ya kisulama. تصرف الإمام يدار من بوليتيك يا كسلام يا كشريعة. ومهما كم هذه سنة بوليتيك، إن شاء الله سنة نا بوليتيك بينو آر يعني مزوجة أنا يعني سارة قد ميل أتابع آه. أي نو سياسة هم بجو تسمو بوليتيك. نبغو مشي شلوا كورونا يكو هاري جا دبلوميو تي روندو تين ريجي. تسمو بوليتيك. Bahira mbiya ukaya, tasorrufu l'imam, ze swarafa, helu hakumon, ani ze dekrera isi azire ngao, manutum bi masulaha tirraia. Gizo kondisyonel, zifunga tana, ne masulaha hema raia. Katina dura urenga, utasinyo tiri, ya renge dekre, hau ya lehe proje ya luwa asamblea nasyonal, ya nongo ilo kontine masulaha hema raia. Gyo kondisyonel, odo sila mahat. Yaboka ila dekreirenga Ngyo kinyumene masula hae maraya Richard Azari mbronge Awotu silamu Izo nabo Wawandwele wa silamu nunai Nga mwalindo harumazi platozi Maranti Abu Bakari hafotiwa Ishe khutuba Abu Bakari maabdala Mbawa ntere jangu tuhifa Haba ulit yonde husku ya hevisti Tiriuda katoe duskuru yo Mwileo kama usilamu nubi wa politiki. Utanga harume politiki ya international. Harumosu tarabu dilonuwa baha. Usilamu utanga. Haba ulitu amdakum walastu bikhairikum. Titawalisiwa enti. Tiyaza kisilamu nzende. Shami tide wakairi rahanani. Fa in ahsantu. Ekatirende zema. Fa ainuni na mnisaidie. Ntitofanya jema wamba zombi. Asalia siwa adiseli marufungu iwa huramba zilambi. Zilaje. Wa in azatu. Ekatirene nai. Fakawimu ni namnire kebeshe. Alkawiyu fikum. Baifundi. Ina ujono na mvuu wa maraya. Rangule unajwaze kaefenya. Bangari johima kaharengi haki ya wanru. Rinike mwinyo ya kaujiwaza kaefenya. Wadhaifu fikum mjionofika ifanyaika na makoti ngemarenti kajala mjini katinaja
rangule ona jwa se kande mtamfu lanjemvu bangar durenge ese hakine ne zalimu rimnike asidiku amana ohamba kweli yo confidence yo amana arai bila kibalahu akadhamana ikadwambia yeye mara ya hendapo asidiku amana wal kadhibu khiana ohamba ndabo bomdu atawlia wandu yo khiana yo trahizo atiuuni na mnitoe mimi Abu Bakari ma atatullah reality toy mnyezimu e kati devie harmi masulaha hemaraia si devie armedini fala ta'ata lakum tinto ondo silamu hatu nambi mise we mon para mamasa mon mette place ya hene dos kuri ya bankari jaroha ona tu fikiri wanga si wa shashi wa ilmu wa ujibu ya maka ya makan ma lewa miti la ma institut supérieur de la magistrature ya rien on jaiba diplome na jose de diplome c'est quand on doit au ministère de l'éducation nationale ni dobi ondo ngojema tati monoti mfereshera simparsa un kazar mashuhuli ndo oi manyasi ndo directeur wahe sono le kava Junaid tabos kuna ka waziri si jihadisi za hadisi za wando e projet ila ya tazi for diploma chanja mu Tawfik ne fa we mbo ni ke Tawfik tu fereshe Junjema si bale diplome hangu haro mwe kontrole tende wa valide ngayo tihibi wajui wano lewa wajui wano chukuo bahiyonde ni instituti ya mtoa nambi wanama majuishi walo bala kambe mtitofikiri hena mruti yavo wakatwele wezu mfanyao Muhammad Hussein Jamali Lain nge procureur si bale ze diplome hangu nana se zibilite za heze matiere ya mbraka timbeshe sama mtano wanzima ye diplomu inu ijo ni kubala honda honi hunu harumwe kwenye hanunu tijore mwamba ijo kubali mbwa katu wa sambi wakati wa tikana tafau wa tikana wakati wanga mbrazo perizansi tikana mvuza wa shida njo mahakama kisiasa haka ula mbunja hako mkuru wa mbrazo cha tikana mvuza siasa wa shida njo shanjanji njazitaha jeke nja kubali chatka zana juiske tibala diplome kubalwa nti ha warmwe mvayo ngiya mtika zama mbuke ya tifikiri ma nunja ngende wa jinga watungezo ambao watungezo wafanyao langa rele wazi ngozinu hapo mtetha sama kati jusaleji amwiso marhaba menji marhaba menji mtukufu au yaka ya rilifanya ngozi njima mwana Abdul Karim ngoyo jimlisa haufubi ujoka ya hafifundo ili bana organo wakati wana wakatubile mwinji iliri wakomori wa juweza na wakabloza mwabana zudo mwama nonga kwa johomishi zoni hunu watu juweza zama nwa hindini alaku wakomori nga uledawo obolike nzido mwadu hate jehu ndailela ndonyo inu haufu maraba menji wangalizi watu kufu wa hee Facebook FM nane shi libro de komori usikwa leo rilahi ki mtukufu mzima miongoni mwa nungu kongwa fanyawu siyasa ya imakatiano mzima miongoni mwa malong for wa hee ifron kome ilaji e madda wakondo ya kabaoni madda nzimaba hile madda ya hile bunjiliyo la hile 27 May 2023. Ama riviridi ya puenda hawe ya puen. Ya mando raka uriviliya harumani bunjiliyo ku la hile 27. Dele kadima lukaya ifrankome elarji ari kwa jatekeleza le suala la homuju. Holiho Yusuf Muhammad Bwana kabla reja karetara jangu le suala la bunjiliyo. Yeye haonesa ya ukaya hakikatan ye ifrankome elarji wa yuonesa hao. Hauzena haukaya wawu, mengoni mwandu wa mwandu wa devale sekreini ya ukaya shesi wa shane, shakomori, shamaori, shihuziwa. Ne ya itekeleza handani de portoparoli wa he yifankome elarji mtukufu razida. Haunesa tena wajau le suala la heo efaida ya undi haruma le bunjilio la he le 27 May 2023. Hamba ukaya wasi wakomori walazimu wa analize wao haukaya lumjita muko wa huwa komori. Aone sadali yoka mundu hazi wama hamungumirani daru zaidi hasivu nsi rangu dezenzi ya za rangu za itunzu hakawenda ya mindu
ata ifaye ahinja de murol abu yonesa yuka yonde do shinzi wa mandu yonesa yuka engo wa komori wa kubaliwa haina wakati wa dojitamuka ise wa komori wa jonesa yeforso bokondo alonio ribirili ya suala jino jina nile suala wako wakati Yusuf Muhammad Bwana ya kaunjia kabisa haruma ifaye ahinja de murol inamna ya jilma bokondo rayona na iha tekeleza ze shukura za yao soimondi mtukufu wa mkazi na iha onesa ya ukaya hakikatan isiasa ngifanywa wa haruma wa mji mtukufu wa mkazi na yungu shukuriwe na yungu hisi ya ukaya ngena manaye mkondu ya fanya wa isiasa inu katsumo na ya haruma nziasa kisiasa ama wa mkazi ensihu Daniel SJJ wa ya guvernoma inu ya kofresho na mkazi wa bebe wa mkazi hawe mara ya wa mkazi wa onesa ya ukaya wa washea marahaba hosoni mara isa zali ama umsihiri ya juma ya hensi ya komori hawukatuanzari devale inji ama yuyo de marahaba woko Yusuf Muhammad Bwana hakawone sa unji mtukufu wa mkazi haila memforso woko duwa mwone sa utukufu wosoni mwele bunjido laka aruma ifaye hemza de muroni ya onde masuala woko ndora kaya utarabja mwana ama rikawale karja jojua ri andi serangudu mwononi ba urjorega wakati mwiji ya onde fasiri waka rika ujar jimlise وقول قولي هذا هو الناس اللي كان غني هوريجين عم يدور تي ميوزيك ياو يا كاهن ده مال جيمو قول لا كان راس كما مشي ما كان نوع